Taarifa nyingine kuu hii leo, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetoa sajili rasmi ya wapiga kura, huku wa Kenya milioni 19.6 wakiorodheshwa kuwa watashiriki uchaguzi mkuu tarehe 8 Agosti. Kwa mujibu wa sajili hiyo, kaunti ya Nairobi inaongoza kwa idadi ya wapiga kura wengi, huku kaunti ya Lamu ikiandikisha idadi ndogo. Cecilia Wakesho anatuarifu zaidi. Siku 41 kabla ya uchaguzi mkuu, tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imetoa rasmi sajili ya wapiga kura milioni 19,611,423. This number includes 4,393 diaspora in 5 countries and 5,528 registered in 118 prisons across the country. Kulingana na sajili hiyo, kaunti ya Nairobi inaongoza kwa wapiga kura milioni 2.2, ikifuatwa na kaunti ya Kiambu inayofahamika kuwa ngome kuu ya Rais Uhuru Kenyatta iliyo na wapiga kura milioni 1.2, ikifuatwa na kaunti ya Nakuru iliyoandikishwa wapiga kura 949,000, huku kaunti za Kakamega, Meru na Machakos zikifuata kwa kura 743,000, 702,000 na 620,000 mtawalia. Comparatively, the register of voters has increased by 36%. That is with a figure of 5,222,642 since 2013. Katika pwani ya Kenya, kaunti ya Mombasa inaongoza kwa wapiga kura 580,000, huku katika eneo la Nyanza, kaunti ya Kisii ikionekana kuwa mbele kwa wapiga kura 546,000, ikifuatwa na wapiga kura 539,000 katika kaunti ya Kisumu. Magharibi mwa Kenya, kaunti ya Bungoma iliandikishwa wapiga kura 559,000, huku kwenye bonde la Ufa, kaunti ya Nandi ikiandikishwa wapiga kura 346,000. Tukiangazia eneo la Ukambani, kaunti ya Kitui iliandikisha kura 474,000. Majina 88,602 yameondolewa kwenye sajili hiyo iliyosafishwa na kampuni ya KPMG, kati ya majina 92,277 yaliyokuwa na utata hapo awali. Wakenya wataruhusiwa kuanza uhakiki wa sajili hiyo Alhamisi hii ya tarehe 29. Sisi Liwakesho, Kitchen Leo.